Bright Program ni program ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi na vijana hasa katika kujitambua wao malengo yao katika maisha. Programu hii ni maalum kwa ajili ya kuwaelekeza wao waweze kuweka plani zao vizuri katika masomo yao na baada ya kuhitimu masomo yao waweze kuziishi zile ndoto zao walizokuwa wanatarajiwa. Mwanafunzi anaelekezwa namna ya kujiassess yeye mwenyewe, ajue uwezo wake, ajue haiba yake, yani masomo yapi yeye anaweza kuyafanya. Inawasaidia vijana kugundua skills zipi waweze kuziishi katika karne ya 21 kupitia kubadilisha mindset. Mwanafunzi anafanya awe mbunifu, awe ni mgunduzi wa kuwa na idea mpya ambazo atatengeneza kitu ambacho ni extraordinary. Msaada mkubwa hii program imeweza kuwafanya vijana kwanza wajiamini. Utajua lengo lako la kuishi, kipaji chako ambacho kinakufanya wewe uweze kufikia malengo yako. Namna ipi ataweza kugundua lengo lake la maisha, namna ipi atagundua kipaji chake, lakini pia jinsi gani ya kuweza kudesign ndoto zake na namna ipi ya kuweza kuzifikia hizo ndoto zake.